unazungumzaje kuhusiana na clip iliyotrend kwenye mitandao ya Zuchu ambayo pia ilionekana kama wamegana mashabiki zake? Yes, na picha kuna sangu nilipost pia, we are not doing very nice. To be honest, atufanye kitu kizuri. Tufanye tuletane ushindani kwenye mitandao, tushindane kwenye mitandao, lakini tusiaibishane on stage. Pale ule ugali wake ndio uko pale. Sasa pale wewe ukifly ukimpa vibe akipata content akiposti, anapata hela na sisi wengine huku tunapitia yeye tunapata maokoto. Lakini ukimvunja moyo kama vile ukimrushia makopo, disrespectful. Watu waambie wamenidisappoint sana. Na nina plan kuongea na mbunge madam wetu Tulia Jackson ambaye ni speaker wa bunge lakini ni mbunge pale Mbeya mjini. Tufanye namna tuli wanasema tuirudie hilo show. Ila waonyeshe love na mahaba. Irudie kupitia Wasa Festival, sio? It doesn't matter hata Zuchu mwenyewe akienda pale kwa sababu tupeane mabull, tuzomeane kwenye digital platform Instagram huko tunambull, tunamzomea, tunachangamsha kwenye mitandao. Lakini ifika hatua mpaka unachukua kitu unamrushia binadamu mwezio, ile inatua mbaya sana. Unahisi mashabiki walifanya hivyo kwa sababu gani? It doesn't matter. Wao wameuziwa, wao hawajauziwa, lakini hawakupaswa kufanya hivyo. Si mangapi tunafanya. Lakini wanasema kwamba alijitabiria mwenyewe Zuchu. It doesn't matter. Yeye aliwaomba. Anajua vibe mnayo kubwa. Kwa hiyo we don't need to do 1 2 3 4 5 6. Aliwaomba kama mdogo wao. Alafu by the way, unaona mwanaume ana ndevu anamrushia binti kama Zuchu ambaye anajitafuta kwenye maisha yake. Bado hajatoka kimaisha. Kwa hiyo mimi sikupendezwa. Mimi ni mtu ambaye napenda ushindani wa kwenye mitandao. Yaani mimi kwenye mitandao naweza nikakublast vibaya mno. Lakini when it come about show, riziki yako, maisha yako, we have to respect you. Uliona ile ishara ya kidole ambayo alionyesha? It does it matter, walimprovoke. Okay. Hata mimi wakiniprovoke sehemu naongea kitu kibaya. Hasira binadamu tumeumbwa na nyongo. Kwa hiyo ukinipa hasira nitaropoka kitu kibaya. Kwa pale ni hasira, mimi nimekuja nimeacha shughuli zangu, nimemwacha mama, nimemwacha babangu, nimeacha ndugu zangu, nimeacha kitanda, nimeacha nyumba. Nimeacha watu ninawapenda kuja kwako wewe katika mkoa wako, kuimba na wewe, leo unanirushia mawe na makopo. Watu wa Mbeya lazima tuonyeshe ile ule ubinadamu. Nimechefuka na watu wa Mbeya. Umeongea vizuri sana, ulijaribu kumtafuta pengine kumpa moyo kama unaongea. No, sijamtafuta, lakini nilichokuwa nimekifanya, mimi nataka kufunga safari kwenda Mbeya. Mimi binafsi nakwenda Mbeya. Yes, nijue changamoto iko wapi. Sisi wote ni Watanzania, tunajenga nyumba moja. Tusigombee fito. Wengine wanasema oh, ameingiza, no it doesn't matter. Mimi nikimpenda mzungu, wewe ukimpenda mpogolo, mimi nikimpenda wa Mburati, wewe ukimpenda wa Masaki, it doesn't matter. Kila mtu he or she is happy kwenye maisha yake. Kwa hiyo watu waambie wame disappoint na sio tamaduni zetu. Igeni watu wa Kigoma, hata Kigoma wana upendo. Watu wa Kigoma tuna upendo vibaya. Umeshasikia msanii kenda Kigoma amerushiwa kitu? Hata mwanzo. Hata siku moja hatachana mambo. Tunaongea mambo ya Kigoma ndugu yangu. Unakunitia mambo ya siku moja. Sasa disiona. Nakupa mfano mimi nakwambia Kigoma. Kwani mwanzo hujapokelewa vizuri? Nimepokelewa vizuri mahaba makubwa lakini nimekuambia kuhusu Kigoma. Sasa disiona unasema unaenda Mbeya unataka ukajue shida ni nini? Utajua ni nani na nani waliofanya? No. Yaani siende Mbeya kujua tatizo. Nataka unaenda kufanya solution. Tuonyeshe love. Au watu waende kwenye page ya Zuchu. Atokee mtu wa Mbeya aseme we are sorry for what happened. Waseme tu hivyo ambayo ita make sense kwake, atarudi atakuwa na morali na hope ya kufanya kazi. Kwa sababu imagine Zuchu anaweza kuimba kitu kizuri cha Mbeya? Hawezi, binadamu ana nyongo. Na sio wote kama ukajua wote wanamchukia. Kuna watu they die had fun wa Zuchu kule Mbeya. Lakini hawakupata nafasi labda ya kuwa mbele. Na mimi si napata, ndio maana nimesema nataka niende Mbeya. Napata wakati mgumu sana kuamini wale walorusha mawe na makopo hawampendi Zuchu. Pengine kuna kabila au tamaduni za watu furaha zao kurushia kitu. Mfano kama sisi Kigoma, ile umepoa kufanya hivi. Kuna mtu mwingine apende kushikwa hivi. Lakini mimi ni tabia ya watu wa kazi wa mimba, umepoa ni kukubless. Lakini kuna mtu mwingine ukimpa vile anaruka, anaweza kushtaki. Sasa nataka njiuze tamaduni zambia, pengine kurusha kitu labda walikuwa wanarusha leso au kurusha nguo kumuonyesha kwa nakupenda, wakaona hana nguo arushe kopo. Ndio maana siwezi kwa jaji watu wa Mbeya, ila kama walifanya hivyo kwa kuchukua kwa makundi, tumombe razi atoke mtu mmoja wa Mbeya. Kuna wasanii wa Mbeya wakubwa waje na logo Zuchu we are sorry, twende tukaweke comment pale 10,000, tukaweke comment 20,000, Zuchu afungue moyo wake. Okay sana. Okay sana. Mwijaku, wewe ni mtu ambaye wa karibu, pengine uliwahi kufanya kazi na Diva the Boss. Kipindi hicho mko Clouds, mpaka yeye akaenda Wasafi, wewe ukaenda ukabakia Clouds, ukaja Crown na vitu kama hivyo. By the way, jana juzi kati nimefanya naye interview. Akadai kwamba anataka kumzalia tajiri Vunja bei.
nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, miaka yote hiyo Diva hakuwahi kupata mtoto, kwa nini safari ameibuka na kudai kwamba anataka kumzalia Vunja Bei? Na haya mapenzi sofa, wewe ni mtu wake wa karibu wa Vunja Bei, unayafahamu? Kutaka kuzaa ni ndoto ya kila mwanamke, kwanza leo ujue kila mwanamke katika ulimwengu utafanya urembo, utakuwa mzuri, utakuwa kila kitu, end of the day you need a family, na utahitaji mtu ambaye atakuwa pembeni yako, uwe mbaya, uwe mzuri, uwe kero, uwe nini, utahitaji mtoto ambaye atasimama, no, this is my mom. Kila msichana, si mwanamke, si mwanaume, anasema no, huyu ni mamangu. It doesn't matter ananyoshia video na watu wa aina gani, utasimama utasema huyu ni mamangu. Kila mwanamke ana ndoto hiyo, matamanio yake ya kuzaa, ya kutaka mtoto. It's very nice. Umri unakwenda, biologically anakuambia mwanamke akifika 30 to 35 kwenda 40 uzazi wake unakuwa shida. Kwa mimi anaposema nahitaji mtoto, I'm so proud, lakini tu nimekuwa disappointed. Wale wanaohitaji mtoto nje ya ndoa, ningetamani angesema natamani niingie kwenye ndoa kisha nipate mtoto. Lakini ukisema natamani mtoto, which is good, lakini usizae mtoto nje ya ndoa. Mtoto wa Kiislamu, Diva. Amerudi. Hata Ukristo unaruhusu kuzaa nje ya ndoa? Labda niwaulize nyinyi wa Kristo. Mimi sitaki kusemea dini ambayo sio ya kwangu. Ukristo unaruhusu? Yes. Kwa hiyo hata kwa Ukristo aingie kwenye ndoa, akishaingia kwenye ndoa zaa. Mimi ni I'm so proud. Najua anapo scroll hivi, anapokuta wenzake wanaposti watoto, the family, anaumia. Na sio wanawake wengi wanaumia, sio yeye, wanawake wengi wanaumia. Yaani kuona mtu kaposti mtoto wake, wewe huna mtoto, umri unakwenda, anaumia. Kwa hiyo I'm so proud of her kusema nataka kuingia kwenye ndoa. I'm so proud. Lakini sasa kutaka kuzaa na Freddy, sasa hilo ni jambo lingine la mtambuka. Kwa sababu kuna kutamani kuzaa, lakini unatamani kuzaa na nani? Kwa kama ameona the right time. Of course kidini wote inawaruhusu, wote wa Kristo. Which is very good. Kwa hiyo mtoto anaweza kaa na dini moja, lakini kuzaa na mtu Muislamu kumkristo unampa mtoto changamoto. Sasa tungemuuliza Freddy, maombi ya Diva ameyapokeaje? Wapi? Pigie simu. Nani? Freddy. Acha mimi mwanamke. Atumuulize kama mimi. Yeye mimi mwanamke sasa. Yeye ndo atuthibitishie. Mimi nimetamani kuzaa. Nina mtoto ndani ya ndoa na mtoto nje ya ndoa. Pengine labda DC kutokana na hili ambalo Diva amelifanya, au hisi labda ataharibu penzi la Rushayna na Fred. Sasa unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja kinaitwa kugombania goli. Mwenye kisu kikali anakula nyama. Kwa sababu uweze kusema, kwa sababu hakuna mtu aliolewa pale. Ni sasa the door is open. Kwa kila mtu mwenye kisu kikali, mwenye mapenzi ya dhati ndio anawini mchezo. Kwa hiyo itategemea wewe unamhendo vipi, mister. Kwa hiyo ukisema tubane, si bane. Pale mwenye kisu kikali anayejua kwa baby umeamkaje, umekula nini, vipi hali yako, baby vipi, Mwijaku Morogoro ataenda? Baby vipi? Mwijaku Morogoro utampa shilingi ngapi? Baby vipi? Kwa hiyo ni maamuzi ya wao ku play part yao. Lakini yeye Diva anasema kwamba hataki kupandikiza sio mbegu ili hataki ile sasa mahusiano ya kutana kimwili kwamba. Sasa huko tena muulize Dr. Janabi sasa. Hivyo naogopa kusema kwa kitaalamu sana, maana muulize Dr. Janabi atatuambia. Mimi sijui kikubwa tu. Ila nimependa pia, nimempenda Diva na ndoto. Hataki kuzaa na maskini. Hataki kuzaa na maskini. Nimependa sana wazo lako. Nakutaka. Umesema kasemaje Diva? Nataka kuzaa na Philip. Ana akili sana. Hakuna jambo zuri, na hii ni wausie. Wasichana, wadada mnaokuwa, angalieni wanaume mnaozaa nao. Ndoa inapangwa na Mungu, mahusiano yanapangwa na Mungu. Lakini angalia huyu ninayezaa naye, atakuwa responsible kwa familia? Atakuwa responsible kwa mtoto? Simu ikiita mtoto anatakiwa alipie school fees. Simu ikiita mtoto anatakiwa ada. Simu ikiita mtoto anatakiwa sijui nini, anatakiwa nini? Atakuwa responsible? Sio tunazaa tu. Zaa kwa mtu ambaye unahisi kabisa huyu atakuwa responsible kwenye familia yangu. I'm so proud kwa Diva. Manake hataki umaskini. Imagine akizaa na mtu kama Fred. Pap kwa bahati mbaya tuombei katangulia mbele yake. Kwa mtoto atakuwa anamiliki maduka kali yako. Sio pekee yake, kwa wengi sana. Sio kwa ana maduka mengi, ndio nakwambia nimekutilia mfano. Yeye kwa kisipo da atamiliki da ya kali yako. Mwingine atamiliki ya Mwanza, mwingine atamiliki ya Kigoma, mwingine atamiliki ya Morogoro. Pengine DC labda wewe umepitisha Rushayna kuwa shemeji yako kwa Fred Vunja Bei. Mimi mpaka atakapotambulisha tajiri. Tajiri ana maamuzi yeye. Akisema huyu mheshimu mama yako mdogo na mheshimu. Tajiri atakaposema kote atakusema. Na atakaye kuja Morogoro ndio tutajua walali. Atakaye kuja Morogoro tarehe 12. Morogoro kwenye nini? Kwenye uzinduzi.
wa duka la Vunja Bei, atakaye kuja Morogoro na atakaye kuwa ubavu wake. Na hizi tetesi za yeye kwamba Fredi anatoka na malaika ni zipi? Malaika huyu? Kwa nini Fredi Mwarabu? Malaika umemsikia akamtaja mtu wake mweupe. Kuna tetesi kwamba sasa tetesi yeye kashaika clear. Ni mzungu, rangi nyeupe. Sasa kashasema mimi nitasema nini? Kaptema na leo anamuintroduce. Wewe ni nani uingie? Tukamwangalia kama ni Vunja Bei. Tukamwangalia Vunja Bei. Usikama mimi.